Kai, aka Kijana Msafi, chairman wa New Gema Young Leaders Movement. Nataka kuonenea yale ambayo nimeona yamefanyika leo kule bungeni. Rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna kitu ambacho amefanya leo na ni kukansel ile contract ambayo alikuwa amepatia mtu anaitwa Adani Group. Na mimi nataka niulize Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hii kitu ya Adani Group, wananchi waliipinga kutoka siku ya kwanza. Wananchi wakakwambia hawataki mambo ya huyu mtu, wakakwambia huyu mtu ni mwizi. Wakakwambia hii kampuni inajulikana dunia mzima ni ya mataperi, ni ya wakora, ni ya wezi. Na leo hii ile kitu wa Kenya wamekuwa wakiongea kutoka kona zote za nchi yetu, leo kimeonekana kule USA, kwa sababu huyu jamaa anaitwa Dani amepatikana kule USA ako na mashtaka ya wizi, alifanya ufisadi huko, ameiba mabilioni ya pesa, amefunguliwa mashtaka kule USA. Na kwa sababu ya aibu, kwa sababu umeishi ukisema ya kwamba Dani ni mweupe kama pamba, ukaripa Raila Amolo Odinga kuja kwa kamera kuambia Wakenya ya kwamba ati anajua Adani na Adani ni mtu mweupe kama pamba. Ukaripa mawaziri wako wakiongozwa na kina Wandai wakasema ya kwamba Adani ni mtu ambaye anajulikana na mtu anafanya amekuwa akifanya kazi safi. Wote mkawatetea. Lakini Wakenya wakasimama kidete na wakasema ya kwamba Adani Group ni mtaperi, ni mwizi na hawataki yeye afanye contract yote hapa Kenya. Yale Wakenya walisema leo imeidhirishwa wazi kwa sababu jamaa amepatikana USA, ako na mashtaka ya wizi na amefunguliwa kesi huko. Kwa sababu ya aibu, wewe William Ruto leo umeamua kukansel hiyo contract. Lakini mimi nataka nikuulize, sababu umekansel contract, tayari already Wakenya wamepoteza pesa. Kuna ile ushuru yetu tayari imemezwa na hii maneno ya Adani yenye ulijiingiza, kukansel hiyo contract, tayari Wakenya wamepoteza pesa, na hiyo ni pesa imeenda na haiwezi rudi. Na mimi nataka niulize William Ruto, hii kifua yako itakuja kuletea nchi ya Kenya taabu. Nasema hii kifua yako itakuja kuletea wananchi wa Kenya taabu kwa sababu siku tulikuwa na maandamano ya mambo ya finance bill. Kama ungesikiza wa Kenya kuanzia siku ya kwanza, watoto wetu hawangetokea kwa barabara, watoto wetu hawangechinjwa, watoto wetu hawangepigwa marisasi, watoto wetu hawangekufia kule kwa maandamano. Kama ungesikiza wa Kenya kutoka day one, wakati walikuambia hawataki finance bill. Lakini kwa sababu wewe ni rais ambaye amekuwa kiongoza kwa mambo ya kifua, ukanyamaza, ukasukumia wa Kenya finance bill, ukasema haitaanguka, ukasema lazima ipite mpaka watoto wetu wakauliwa kule Nairobi. Ndio baadaye, baada ya watoto wetu kukufa, ndio tunakuona unatokezea kwa kamera unasema ya kwamba umewithdraw finance bill. Kwa nini ukagoja mpaka watoto wetu wakauliwa ndio ukuje kuwithdraw finance bill? Leo hii ndio umefanya. Wakenya wamekwambia hawataki Adani, hawataki Adani, hawataki Adani. Mwaka karibu inaisha wakikwambia hawataki Adani. Umegojea mpaka siku ya mwisho ili ambaye jamaa amepatikana na wizi ndio nakuja kukansel hii contract, na tayari Wakenya wamepoteza pesa kwa hiyo mambo mlikuwa mmesainia agreement mambo ya Adani kama Wakenya hawataki. Mimi nataka niulize William Ruto, leo hii tunalia mambo ya SHA, SHI na SHIFU na hizo zote zenye hazieleweki hata Wakenya wajui hizo ni nini. Leo hii tunalia kwa sababu hizo maneno. As we speak right now, William Ruto, wazazi wetu wanakufa kila asubuhi kule kwa vijiji kwa sababu hawana namna ya kupata matibabu. Wewe mwenyewe ulifunga NHIF ukasema unawaletea SHA, SHI, kitu ambao hawaelewi, kitu hawajui wataregister vipi, kitu hawajui inatoka wapi na inaelekea wapi. Mimi nataka nikuulize William Ruto, bado pia unagojea mpaka wazazi wetu wakufe mpaka lini ndio urekebishe hii mambo ya shina shana NHIF, utatue hii maneno wazazi wetu wajue ni vipi ya kujisajili na ni vipi watapata program ambayo itakuwa inawalipia mambo ya healthcare. Unataka mpaka wakufe mpaka mwaka gani? Kwa sababu hii kifua yako imeonekana. Hakuna siku unataka kutatua kitu wa Kenya wakikwambia, unagojea waone venye mambo itatokea, unagojea uone vile kutaenda. Sasa hii tunajua tu, unagojea wa Kenya wakuve. Wakuve, wakuve. Baadaye hii mambo ya shina sha, tunajua ya kwamba utakuja bado kuitatua ama kuimaliza ama kuiondoa wakati watoto wetu ama wazazi wetu wamekufa kwa sababu ya kukosa matibabu. Mimi nataka nikuambie William Ruto, kama kuna kitu nakosea wa Kenya, you are missing the priorities right. Hii mambo ya housing walikuambia hawataki. Lakini pesa zote umeokota, yenye unachukua ushuru ya Wakenya, unaingiza kwa mambo ya manyumba, na hakuna Mkenya hata mmoja. Tumeona Nairobi akiandamana sababu analala nje. Hakuna Mkenya hata mmoja tumeona akiandamana Nairobi sababu analala nje, ama kwa sababu anataka hii mambo ya manyumba. Hii ni project yako mwenyewe yenye ulikuja nayo, yenye si Wakenya wamekuambia wanataka manyumba. Lakini kuliko ushughulikie mambo ya afya, kuliko ushughulikie mambo ya masomo, watoto wetu wako nyumbani, ma lecturer wamegoma, shule zingine zinafungwa kwa sababu hakuna pesa.
Lakini wewe kwa akili yako ile mambo tu unafikiria ni vipi ya kujenga manyumba, kwa sababu hizo manyumba mnajenga wabunge wako ndio wana supply machuma, wana supply masimiti, wana supply mawe, wana supply mchanga. Hiyo program ikiendelea kuna ile pesa wanapata. That is why hautaki kusikia kitu kingine isipokuwa mambo ya housing. Umeachilia masomo, umeachilia afya. Mimi nataka nikuambie William Ruto, kama kuna kitu itafanya mkosane na Wakenya, na tayari imefanya Wakenya wataki kukusikia ama kukuona mahali. Kama kuna kitu itafanya Wakenya wakupeleke nyumbani mapema 2027, ni kwa sababu ya hiyo kifua yako. Hausikizi Wakenya, hautaki kufanya venye nakuambia, uko na mambo yako yenye unataka kusukumia wananchi Kenya vitu ambazo hawataki, vitu ambazo haziwasaidii. William Ruto, kama unataka kukua na nafasi mzuri ya kuongoza nchi ya Kenya, lazima uweke kifua kando. Namaliza. Kwa majina ni Kieri Kenneth ama KK, na mimi nitazungumzia mambo matatu. Ya kwanza kabisa ni mambo ya Adani. Niseme kwanza, mtu ambaye tunafaa kuuliza sana ama kama wa Kenya kuangalia ni jamaa ambaye anaitwa Raila Odinga. Huu jamaa amekuwa ndiye shida kubwa Kenya hii. Yeye ndiye alitumiwa na huu jamaa anaitwa William Ruto wakuje wadanganye wa Kenya kwamba Adani ni watu wazuri. Raila Odinga, wewe umekuwa ni wewe shida kubwa ya nchi hii yetu ya Kenya. Kila wakati wewe ndio umekuwa ukifuatwa na watu wa pale Western, uliweza kuharibu vichwa wakakubali kukuamini. Na nitaambia watu wa Western, hiyo ndio kosa kubwa mlifanya. Kuamini mtu ambaye ameishi kuwapeleka kwa shimo. Sasa angalia, amewatoa kwa upinzani, akaweka kwa serikali ambayo inaumiza wa Kenya. Akakuja kuanza kuirembesha na maua akisema ati Adani ni watu wazuri. Nyinyi mmejionea leo kwamba huu mkubwa wa Adani ameshikwa kule Amerika. Ameshikwa kwa sababu amekuwa akijihusisha na njia ambazo ni za ufisadi ya hali ya juu, ya mabilioni ya pesa. Alikuwa ashapewa title deed ya JKIA. Airport yetu imeweza kusaidika sana juu kwa sababu sasa ilikuwa inaenda kuuzwa. Lakini sasa tumeweza kujua ukweli kwamba watu wa pale Nyanza na watu wote wanamfuata Raila Odinga, mjue huyo ni jamaa ambaye hawasaidii. Kazi yake ni kuwaweka tu kwa shimo na hana haja na nyinyi. Na ndio maana mimi nawaambia, sikizeni huyo kijana yenu anaitwa Babu Owino. Kijana huyo ameleta party ambayo italilia vijana, ameleta party ambayo itapigania wa Kenya. Na sisi kama watu wa Mount Kenya, hiyo mambo tunaangalia. Na tumeona jamaa anaitwa Babu Owino atakuja kuwa mkombozi wa kweli wa watu wa Nyanza. Ndivyo huu mzee aende apumzike pamoja na William Ruto waende Sugoi. Walianza na kufukuza Gachagua. Wacha hata wao waelekee nyumbani, hata sioni wakifikisha 2027. Kitu ya pili ambayo nataka kuguzia ni hii mambo ya policies ambazo serikali inaleta zinaumiza wananchi. Na serikali inafaa kwanza kuangalia mambo ambayo ni ya priority kwa mwananchi wa kawaida. Mambo ya afya ni kitu ya umuhimu sana kwa kila Mkenya. Kwa nini ulete mambo ya afya uibadilishe mara moja hata bila kukuja kule vijijini? Musomeshe watu kwanza ili watu waelewe hii SHA ni nini na hizi SHIF ni nini. Nyinyi mnaleta tu na mnaanza kuambia Wakenya zitawasaidia. Wakenya wengi sana wamekufia kwa hospitali kwa sababu hawajaelewa hii transition yenye mnaleta ni gani. Mungekuja kwanza mfunze watu, na ile wakati mnawafunza, hiyo ndio wakati mnawabadilishia hizi mambo. Lakini this abrupt change ndio tunauliza, kama sio ufisadi ama si njia zenyu za kujinufaisha nyinyi, kwa nini muanze na njia ambazo ni za kujinufaisha nyinyi? Mnaleta mambo ya manyumba. Wakenya wajasema wako na shida ya nyumba. Wakenya hata shida yenye kubwa tuko nayo sisi si shida ya nyumba. Ukitembea usiku Kenya hii utapata watu wachache sana wanalala nje. Watu wengi wako na makao zao. Ile kitu mnafaa kusaidia Kenya ni kuleta policies ambazo zinaweza badilisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Musikuje na njia ambazo ni za uongo. Unaambia watu ati unatengeneza kazi na kuleta affordable housing. Ati umetengenezea vijana kazi. Is it sustainable? Hiyo kazi itakaa siku ngapi? Kazi ya 500 itabadilisha maisha ya huyo kijana namna gani?
hata akipewa hiyo 500 ataweza kununua hizo nyumba unauza mamilioni? Hizo nyumba labda zikuje zinunuliwe na wazungu. Hizo nyumba hatujui nani ataishi. Labda kuna nyani za serikali zitakuja zikuwe zinawekwa kwa hizo manyumba. Hiyo ndio mambo tunasema. These are fake policies na ni policies ambazo zimeletwa kuumiza Mkenya wa kawaida. Jambo la tatu lenye nataka kuzungumzia ni kanisa. Kanisa kwa muda mrefu mmetumika kudanganya wa Kenya. Kanisa inatumika kwa njia mbaya sana. Ukiingia katika jiji letu la Nairobi, kanisa ni mingi sana. Biashara ile kubwa sana hapa Nairobi ni ya kanisa. Ukienda kule Kangemi ama kule Kibera, kanisa ni mingi hata kuliko bar. Kanisa zimejaa kila mahali. Hata kakituka nyumba kadogo hivi kama tope unapata ni kanisa. Unaenda unapata kanisa ziko mingi sana. Na hiyo ndio njia ambayo imetumika kunyanyasa Mkenya. Njia ya kuuzia Mkenya mambo ya uongo, kubadilisha akili zao, wanakaa ni kama wako enslaved ama brainwashed, ati kuamini ile kitu tu inaweza badilisha maisha yao ni maombi. Kama ni maombi, unaweza omba aje the whole day ati ugoje usipofanya kazi. Kanisa lazima ibadilike na lazima kukue na regulation za kuregulate kanisa ili mambo ya Kenya na policies ambazo serikali inaleta. Kanisa ikuwe ndio ya kwanza kuleta kufunza watu. Isikuwe tu kanisa inataka kuitwa state house wagaiwe kile wanagaiwa wakisahau wa Kenya wa kawaida. Sina shida sana na kanisa, lakini jambo ambalo naleta ni kwamba tusikue tunadanganya wananchi. Na tusitumie kanisa kama ndio njia ya kuendelea kupeleka wananchi ama watu wa Kenya katika shida zaidi. Kwa hivyo naita watu wote ambao wanaongoza kanisa, wacha tukae pamoja tuweze kuleta mambo na mabadiliko ambayo inaweza letea mwananchi wa kawaida wa Kenya manufaa. Kama ni mambo ya bottom up economic model, mkuu wa kwanza kusema ni kweli huu William Ruto alileta hii bottom up economic model na ikaisaidia wananchi wa kwetu. Kama ni mama mboga na boda boda wamesaidiwa namna gani? Hao watu wanaleta fungurao la 10 pale kanisani. Nyinyi ni nyinyi wa kwanza kukubalisha hawa wanasiasa wakuja kwa hizo kanisa waendelee kudanganya wananchi. Na mnaona kabisa ile mambo waliambilia wananchi hakuna kitu ambayo wamefanya. Kama sisi watu wa hapa Mount Kenya, watu wetu wameumia sana. Tumedanganywa, viongozi wetu wametumiwa vibaya, wamefika kule kwa bunge, kazi yao ni kusema tu igwe, juu mtu ule wanasemea igwe, ashawalipa kusema hivyo. Tuliwapeleka pale bungeni muweze kuwa mnatusimamia. Si kwenda pale kuinamia mtu. Hii Kenya ndivyo ibadilike, lazima kanisa isimame imara, ikataane na mambo za siasa chafu kanisani. Mukataane na hii mambo ya pesa za kupewa na kununuliwa na mtu. Mukataane na hii mambo ya William Ruto. Mumuambie kama ataongea kanisani, aongee mambo ya kuleta maendeleo ya nchi na mambo ambayo amefanya na mukaona. Musikubali yeye akuje kupeana promises kwa kanisa, kuendelea kudanganya mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo, kwa hayo machache, sitaki kuongeza ingine, ila tu kuambia hadi tupatane siku hiyo ingine. Asante sana.